Mtazamaji wa filamu ya Sultana, katika zaidi kupasha matukio yatakayofanyika tarehe 27 mwezi wa 9 kwenye kipindi cha Sultana. Meja na Fatma wanazungumza jinsi ya kuimarisha uhusiano wao kwa ile familia na pia kulalisha uhusiano wa dada na JJ. Kwa maana Meja anasema ni ukiukaji wa mila mtoto kuzaliwa nje ya ndoa. Baadaye Meja na Fatma tunaona wakiandamana na kwenda kule kituoni cha polisi ili kumuona Buya na waone kama wataweza kumtoa ndani. Buya anaweza kukataa ombi lao na kusema kwamba harudishwe kwa seli yake. Na pia kwa mara ya kwanza Buya ameweza kupokea habari za kuwa dada ni mjamzito na hajafurahia hizo habari. Naye Fatma na Sada kuna mazungumzo kali kuhusu ujauzito wa dada. Sada anaweza kumuliza Fatma kwamba itakuwa ni ungwana kama utaweza kumwambia Meja kuwa kaka na dada amekuwa wakirukaruka pamoja. Fatma pendi na hataki za story na pia tunamuona akiweza kushtuka kwa mshangao mkubwa sana. Sada naye anataka kutumia hili kama opportunity ya kupata zile stakabadhi kutoka kwa Meja na kumwambia huwa kwamba akiweza kumpatia jina la lawyer ambaye anaka document za Meja, basi ataweza kumfukuza Fatma kwa ile nyumba. Kijijini tunamuona Sultana na kaka anaweza kuona mazungumzo na kaka anaweza kumueleza Sultana kwamba hafurahishwi na vile wazazi wake na wazee wanavyompangia kumwoza mwanamke mwingine mwenye hampendi. Kipindi kikiisha tunaona Jeje kitaka kuondoka kwenda zake na Dida anaweza kumuliza anaenda wapi. Jeje anaweza kumuliza kwamba ni mwanamke mgani aweze mjulisha mwanamume ambaye alimpa mimba kwamba ni mjamzito. Dida anaweza kumwambia kwamba siku anataka kuharibia mood zako wakati ulipokuwa atakwenda na Sultana mjini. Kipindi kitakuwa hivyo na tupatane tena siku nyingine tuzidi kupashana.